Huyu wakati alipokuwa huko duniani alichora tattoo. Leo ameokoka, lakini tattoo haifutiki sasa. Iko hapo. Na wengine wakiiona namna hii wanasema huyu hajaokoka. How can she be a pastor's assistant and she has a tattoo? Kila mtu ana tattoo zake, ni kwa vile tu za kwako hazionekani. Kila mtu ana maisha yake machafu aliyoishi kabla ya kuja kwa Kristo. Ni kwa vile tu ya kwako hayajulikani na ya kwako hayakuchorwa kwenye ngozi namna hii. Kwa hiyo usinyoshe mtu mwingine kidole, kwa sababu na wewe ulikuwa na enzi zako. Enzi zako wakati unaruka mabreka club, ulikuwa na enzi zako na wewe. Enzi zako wakati wewe ndio mbea, yani hakuna kitu kinakupita, ulikuwa na enzi zako. Enzi zako wakati sketi haikupiti, kila sketi inayopita lazima uchungulie uko ndani ya sketi kuna, ulikuwa na enzi zako. Enzi zako wakati unaenda unapigiwa ndumba, unachorwa na machale, ni kwa vile tu chale zako zimechorwa huku huku na huku na huku, hatuwezi kuona. Hata mimi na za kwangu alinichora. Wakristo wengi tunakuwa judgmental kwa sababu matatu ya watu wengine yanaonekana kwa nje, lakini tunayakwetu sisi ambayo yaonekani. Usinyoshe mtu kidole. Wote tumekombolewa kwa neema, wote tunaishi kwa neema. Na Biblia nasema watu wote wametenda dhambi na wote tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna aliye mkamilifu. Inawezekana umeokoka na wakati mwingine hapa na pale unaanguka, ni kawaida. The fact kwamba umeanguka kwenye dhambi na wewe ni mlokole isikufanye ukaishia hapo. Shetani asikudanganye kwamba Mungu hawezi kukusamehe. That's a lie from the pit of hell. Paulo anawaandikia wale, anawaambia watoto wadogo, ninawaandikia ni ili msitende dhambi, lakini hata mkitenda kuna damu ya Yesu inayosafisha. Inawezekana umeokoka na wakati mwingine hapa na pale unaanguka, ni kawaida. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema. Hata kama ungekuwa peke yako kwenye ulimwengu huu, bado Yesu angekuja na angekufa kwa ajili yako. Anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Ukisoma kwenye translation nyingine anasema I have tattooed you. Mungu amekuchora kama tattoo kwenye viganja vya mkono wake. Na wote tunajua kwamba tattoo haifutiki. God has tattooed us kwenye mikono yake. Jipige kifua, sema I am a child of God. I am a child of God. No matter what is happening to me, no matter what I have done, I am a child of God.